Korea doma uka na kiregele othe ino waku. Kuna watu watakuja na tumaini si midomo tupu. Si kuja na wengine ambaye walio kutoroka. Bwana atafanya wakuone ukiwa umeradi safe. Simpoke neema kwa kuradi safe. Kuna watu walitupo hapa. Hallelujah. I pray like a man of God. From today and the month of September, God is going to give you good learning. And you are not going to fraud again. And you will have a peace. And you are going to get hope. And the people that you are going to connect with, and the people you are going to come together, they will be like a dove. There is a hope ahead. There is a hope ahead. Nchi yetu ya Kenya iko na hope ahead. Wewe unatuona mahali ulipo sema kutakuwa na tumaini. Hey, abia jirani yako kutakuwa sasa na tumaini. Mwambie kunakuwa na tumaini. Shida ilikuwa mbele. Ulikuwa unatuma kuguru. Lakini hukupata. Haukupata ripoti. Kila moja aliyotuma kuguru, kila moja alifanya kazi na kuguru. From today usikate tamaa. Jiwa ameigia. Jiwa ameigia. Na atakupatia tumaini. Pokeni neema. Bwana akupatie save landing. You never again float again. God will give you a safe landing, health landing, peace landing in the mighty name of Jesus. Pokeni neema. Bwana atawapatia kutua kwema kwa watoto wenu, kutua kwema kwa biashara zenu, kutua kwa hadama, kutua kwema katika jina la Yesu. Bwana atawapatia. Watu hawataenda kule na kule. Watu watawakujia mara ya kwanza na ya pili na mtafruit again. Pokeni neema. Sema kushida roho ya kufruit. Pokeni neema in Jesus name.